ajută. La bile nu merge ca ei cu la magnificația, la să mă bucur ca instrument, să mă bucur ca instrument, să mă bucur de amor, să mă bucur de amor, so we can say the structure hapa tulianza kutumia kwa kutoka mwezi wa Julai na ndio mara tukafunga manake hii maji kuna ile wakati inahitajika mingi kwa wakati wa upanzi capacity hii wawa ni 15.6 na tangu tufunge ile stop log kwanza kuweka maji kwa wawa hapo mwezi wa tano mwaka huu imechukua miezi mitatu na nusu hivi kuweza kujaza ile wawa na hivi tunapozungumza ni kwamba maji yanapita kwa spillway. Niseme kwamba spillway is a safety evacuation channel kwamba wakati hili bwawa limejaa yale maji ambayo ni surplus ama excess kwa sababu catchment ya hili bwawa kutoka kule Mlima Kenya ina maji mengi sana zaidi ya 184 cubic meters na hapa tunaweka tu 15.6 kwa hivyo wakati kule juu kwa mlima kuna mvua yale maji ambayo yanakuja yakikuwa mengi zaidi ya capacity ya dam ndio nafaa kutolewa kwa spillway ndio maana mnapoona kwamba haya maji sasa yanatoka saizi kiwango cha 4 cubic meters per second ndio yale maji ambayo yanatoka kupita kwa spillway na watu wengi wameuliza kwamba haya maji yakitoka yanaenda wapi haya maji hayata affect watu kule chini na boma za watu ziko safe ningependa kusema kwamba haya maji yanarudi kwa mto kumbuka kabla tuweke hili bwawa ama ukuta ambao ni wa kuzuia maji mto Dibo ulikuwa unapitisha maji kwenda chini wamaya wanatumia kwa kilimo cha mpunga na wananchi mamilioni zaidi ya wananchi huko chini wanatumia kwa mahitaji tofauti ya nyumbani na kilimo na mambo mengi zaidi wakati tuliweka huu ukuta ambao ni kuweza kuzuia maji ambayo yatatumika wakati kuna kiangazi na kufunga lile gate tulikuwa tunaachilia tu maji ile inaitwa environmental flow ambayo ni about 2 liters per second lakini wakati bwawa limejaa kwa spillway na sasa maji yanapita ile excess. Kwa hivyo haya yale maji ambayo yalikuwa yanapita kwa mto tu tumezuia kiasi fulani ambayo ni 15.6 na yale mengine yote ambayo yanakuja yanaenda chini kwa mto. Kwa hivyo wananchi ambao wako kule chini wanatumia haya maji kwa manufaa yao ya kawaida kwa kilimo, matumizi ya nyumbani, mifugo na kadhalika. Na hivyo basi tunasema kwamba haya maji yanasaidia wananchi kwa chini. Gracias.
10,000 na kuweza kufanya double crop itaenda zaidi ya 1,200 metric tons. Na hivyo basi ni kusema kwamba naongezea zaidi ya 86,000 metric tons ya mpunga kwa economy ya Kenya. Kwa hivyo matumizi ya mchele, kumbuka wananchi sahihi, rice is that most consumed food baada ya mahindi. Na hivyo kwamba tuna zaidi, tunaendelea kuhakikisha kwamba yale manpata ambayo natumia kuweza kutoa mchele kule nje yanachukua na mambo mengine. Ndio maana expansion ya rice farming is an agenda that we approach, we are using as an institution, na tuko na sehemu nyingi sana katika taifa la Kenya ambazo tumeweza kuendeleza mikakati ya kupanua upanzi wa mpunga. Kola na Mbura ambapo Tana River County tumeanzisha kulima mpunga, na sababu kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba tuna supplement mahitaji ya Wakenya. Tukiangalia Kano Plains, the Basin hapo, Ahero, West Kano, na expansion sini zaidi ya hekari ukienda kule Bunyala Beseni, ukienda kule Migori. Kwa hivyo juhudi hizi zote ni kuhakikisha kwamba